nimefurahia sana na mradi ambao tuliwekewa hapa wa maji, ambao ni maji yetu matamu tunayopata. Hatupati kununua sasa hivi, kama mfano mgonjwa pengine anahitaji maji ya drop, tunakuja hapa tunamchukulia. Mtoto anahitajiwa kuwekewa dawa zake kwa maji, anakuja kuchukuliwa hapa anafanyiwa. Kabla watu walikuwa wanachota tu maji ambayo hayako salama, lakini kwa sasa maji haya ambayo yako salama watu wanayatumia, wamekuwa wanaepuka matumizi ya kununua nje ya hospitali, kwa sababu tayari maji yako safi na yako salama kabisa, tofauti na kule nyuma ambako watu walikuwa wanakwenda wakinunua madukani au kutumia maji ambayo sio salama. Kwa hiyo kupitia msaada huu tumenufaika sana, hata wanakijiji baadhi ya wakati kwa wanakuja kuchota maji kwa sababu wanajua ni maji ambayo yako safi na yako salama kabisa. Kuja kwa hospitali tokea Jumatatu, kwa hiyo kwa hospitali ndogo tunashukuru alhamdulillah kwa sana na msaada wa maji, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunanunua maji chupa 1500 ndipo tunapata shida hiyo kwa sasa. Namshukuru Mungu, tunachukua maji tu bure ndio tunataka maji na kufua na kunywa bila shida yoyote. Kwanza kabisa tunashukuru shirika la Lady Fatima kwa msaada huu wa mashine ya maji. Ni msaada muhimu sana kwetu. Tulikuwa tunatumia maji ambayo hayana uhakika wa usalama wetu, lakini sasa tumepata maji safi na ni vizuri kwa vile ni ya sola, hakuna gharama za umeme. Wagonjwa na wananchi wanaoishi maeneo ya karibu wanakuja hapa kuchukua maji ya kunywa. Haya maji hayasaidii wagonjwa tu, yanasaidia jamii yote mpaka sisi wa jamii watu hapa jijini. Tunashukuru sana kwa kupata mradi huu. Zao mara nyingi maji tunakuwa tunanunua, lakini hivi sasa hatununui.